Unalapa mwanangu? Sikufichi. Ndio ndoto mara kwanza kukaa na wewe lakini nikajua labda wewe ubaya wako katika Instagram moto na kuedit wewe mbaya. Kumbe hadi live mbaya. Babu kama umekimbia mbuga za wanyama. Kama gorila au manki. Kama wewe tu zani ni mbaya zaidi yangu. Yaani wewe kwanza mweusi. Instagram wewe unajiedit lakini bado tu yaani sura ngumu. Wewe mademu ambao unapata mademu wanakuonea huruma. Mademu wakupenda na kuonea huruma mlapa. Mlapa ni mbaya kaka. Kweli hapana wewe umezidi. Mlapa kama sala wa Harmonize.